بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا أما بعد تلقوا تكيلزيا نمنا يقوى قرآني Qur'ani yoyote ambaye kwamba hapati usingizi ni kitu ambacho kwamba chavuta usingizi kwa ule mwenye maradhi ya kupangaa. Kadhalika Qur'ani kwa yule mwenye dhiki ya maisha, yule mwenye dhiki ya stresi, yule mwenye mushkil wa aina yoyote au tatizo la aina yoyote, suluhisho lake ni Qur'ani. Na ndio ikawa baadhi ya masahaba wakawaambia wenzao, ukipatikana na tatizo, ikiwa wewe hutolipata suluhisho lake ndani ya Qur'ani, basi wewe usijihesabu ni katika wale muttaqina, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekisifu kitabu chake akasema, dhalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin, ni chenye kuwaongoza, kukuongoza njia ya sawa, kukuongoza kukutoa kwenye matatizo. Kwa hiyo Qur'ani ni moja ambayo kwamba hukuongoza katika tatizo lolote ambalo kwamba wewe walihisi hili tatizo, sijui ni mueleze nani, sijui ni kazungumze na nani, wewe fungua msohafu, ikiwa ni muelewa utapata suluhisho, au muende, sababu msohafu haimaanishi lazima msohafu msohafu, muende aelewao msohafu, atakuonesha wewe tatizo lako ni kadhaa na suluhisho lako ni kadhaa kwa kupitia ndani ya Qur'ani, au Qur'ani imeshatuelezea tatizo kama hili na ikatuwekea dawa yake ni au suluhisho yake lake ni jambo kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Lakini huwezi kuingia ndani ya Qur'ani usipate suluhisho la kudumu, usilipate suluhisho la daima. Kwa hiyo Qur'ani inafunguo, kwa sababu Qur'ani ni khairi, na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema katika hadithi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliumba khairi na akajalia khairi inafunguo, na akaumba shari na akajalia shari zinafunguo. Fatuba liman kana miftahan lilkhairi mighlaqan lishar. Mtu mzuri ni upi? Ni yule ambaye kwamba yeye atakuwa ni funguo za khairi, ni kufuli ya shari. Kuna watu Mwenyezi Mungu amewajalia kila milango ya shari wao hukufungia, na kila milango ya khairi hukufungulia. Akienda kuswali hukupitia na wewe, akienda kwenye jambo la khairi hukupitia wewe, akijua kuna zuri ambalo kwamba ni zuri siku ya kiyama hukutamania na wewe na akakuelezea na wewe. Na kuna watu ni kinyume, Mwenyezi Mungu amewajalia wao hawakumbushani ila mambo mazuri. Kuna watu hawajuani ila Jumamosi kwenye mambo fulani, hawana kukaa kwa ajili ya kusoma juzu, hawana kuitana twende kusikilize darasa. Sasa vipi leo, saa ngapi utakwenda, ushanyaka? Wao hawajuani ila mahala maalumu kwa yambo maalumu, na sallallahu alaihi wasallam atawala afya. Kwa hiyo usiwe wewe ni funguo za shari ukapata percentage yako. Kuna watu hawajui kujiwekea sadaqatun jariya ya khairi. Wajua sadaqatun jariya, kuna sadaqatun jariya kama sadaka ya khairi, kuna na sadaka tunjaria ya shari, na sallallahu alaihi wasallam wa ta'ala afya. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam asemaje, hakuna mwanadamu yoyote atakayeuawa hapa duniani ila yule mwanadamu wa kwanza aliouawa ana percentage yake, kwa sababu yeye ndio aliyeka sunna ya kuua watu. Subhanallah, hawa wauao wote na yeye zamfikia, kwa sababu yeye ndio aliyeka sunna ya kuua. Kwa hiyo anayefanya kheri hiyo ya dini yetu ya Uislamu ni wale ambao kwamba wao ni wenye kufundisha watu mambo ya kheri.
Sababu gani? Kila afanyao ile khairi umemfundisha mtu kuswali, na wewe utapata thawabu yake. Kila kiswali na wewe thawabu ya kufikia. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia, man dalla ala khairin falahu mithlu ajri fa'ilihi. Yoyote atakayekudulisha jambo la khairi, na yeye atapata mfano wa thawabu ya ule mwenye kufanya. Leo utaona katika biashara, kuna biashara wewe huendi kuuza wala nini, utatafuta wateja tu na wewe uwaconnect. Wewe mwenyewe ujisajili, kisha sajili watu. Kila kisajili na wewe wapata percentage yako. Kila wanaosajili hawa mbini adamu, je kwa Mungu. Tena hawa utapata percentage kwa namna unavyosajili. Ukisajili 10 utakuwa ni 10%. Ukisajili kwa Mungu, yeye amepata ngapi ule mwenye kuswali? 100 na wewe 100. Hakuna ati utapata percentage moja. Yeye kile apatacho ndicho wewe upatacho, subhanallah. Umemdulisha mtu jambo zuri, alikuwa hafikiri kuoa, ukamhimiza mpaka akaoa. Na wewe kila alifanyalo la kheri katika ile ndoa, na wewe ya kufikia ile percentage yako. Basi kisia kila mambo ya kheri. Tuende upande mwingine, na sallallahu salama wa talafia. Mtu ukamfundisha mtu kutongoza, maana kuna wengine ati mahodari wa huyona ni uhodari. Wewe ujui kutongoza, ndio mimi nitakufundisha la ilaha illallah. Ukamfundisha mtu kusema urongo, ukamfundisha mtu kwenda kuchukua riba, ukamfundisha mtu kudanganya. Wewe bwana, biashara yako, biashara ifanywe namna hiyo bwana, lazima kidogo uchanganye na urongo. La haula wala quwwata illa billah la aliyul azim. Kila kidanganya ujue na wewe. Ukamfundisha mtu ubakhili, maana wengine wapenda hayo bwana. Mimi naona wewe watoa sana, mimi naona wewe saidia sana. Ujue bwana, ulimwengu uno taka ujipangie bwana. Taka sijui nini, angalia na future ya watoto wako, sijui angalia na nini. Badala ya kumpa imani, ukamwambia bwana usiogope. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam safari moja alionekana amefurahi hajawahi kuonekana, na sababu ya neno moja tu Saidna Umar alilisema, alimwambia anfiq ya Rasulullah wala takhaf min dhil arshi iqlala. Toa, sijali kwa Mungu, toa. Mtume alifurahi hajaonekana kufurahi kama siku hiyo. Nini? Kuona kwamba masahaba wake wamekuwa na thika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawaogopi. Wanachotoa wanajua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakipa badali. Kwa hiyo wewe ukampa mwenzako moyo. Tena angalia katika kutoa, subhanallah. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aelezea hadithi kwa kwenye Bukhari. Na mmoja yake yeye ni kuwaondoshea dhiki watu. Akipita mahala kuna maskini, waambie watoto wake muondoshee dhiki, hasa na sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondoshee. Akipita mwingine ana shida fulani, amwambie muondolee shida, hasa na sisi Mwenyezi Mungu atuondolee. Akimwona mtu ana yani jambo lolote yeye ufanya bidii akamsaidia. Akija mtu amdai amwambia msamehe fulani, asana sisi Mwenyezi Mungu atusamehe. Mtume swalla Allahu alayhi wasallam asema Mwenyezi Mungu akamsamehe dhambi zake zote, na akambadilishia dhiki faraji kwa kuwafariji wenzake na kuwasamehe wenzake. Lakini wewe leo iwe bwana usimsamehe bwana, utakuwa mjinga wewe bwana. Simsaidie bwana, utakuwa mjinga wewe. La haula wala quwwata illa billah. Kwa hiyo furaha Mtume swalla Allahu alayhi wasallam atuambia ni yule mtu ambaye Mungu amemjalia miftahal lil khairi. Kila jambo la khairi yeye huwa huwafungulia wenzake, akawajulisha, akawaeleza, akawahimiza. Mighlaqan lisharri, kila jambo baya yeye ndio tia kufuli, wengine wasilijue. Wengine usambaziana na cable za madishi, mimi na DSTV bure. Badala kusambaziana mazuri, watu usambaziana kupoteza wakati. La, miftahal lil khairi mighlaqan lishari, kadhalika kufunguliana shari, kutumiana message hizi WhatsApp. Mtu amepata video ya umbea na yeye atamuona mambo, ati ngalia ulimwengu ulivyoharibika. Basi uharibike kwako tu, usiendelee tena mbele, isiwe wewe ni sababu ya kueneza mabaya. Ibaki kwako, imefika kwako, futa, msitiri mwenzako. Fulani mamuona amefedheheka, fulani umemwona amefumaniwa, fulani umeona alivyofanya. Angalia siku hizi Waswahili walivyo, angalia siku hizi fulani walivyo, angalia siku hizi sijui nani walivyo. La, usiwe wewe ni miftaha lishari, ni mwenye kufungua shari.
itakuwa ni miftaha lilkhairi. Himiza watu kusoma Qur'ani, kusikiliza Qur'ani, kupenda kujua tafsiri ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa aqimis salaa.